Mambo vipi mtazamaji wa Crown Digital, it's your girl Momo aka You People. Na leo bwana, hapa nyumbani tumepata wageni. Hii ni kapo ambayo ndo kwanza ina trend zaidi sasa hivi mitandaoni. Na ndo kapo ambayo sijui niseme power kapo, right? Yeah, of Sindi course. Ndio. Yeah. Wewe unaulizaga wenzako vina muda? Wewe vyako vina muda? Muda vinao. Kama muda gani hivi unavyo? Sioni huo muda ukifika mwisho, ndio maana shindwa kuurimit, ila nahisi ni muda mrefu sana tu. Yeah, kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu inshallah. Okay. Karibu sana na Crown Media, Tunda na Ndaro. Sasa nipende kwanza kukuuliza wewe Ndaro. Una sasa hivi una date na Tunda, si ndio? Okay, watu wengi, vijana wengi sasa hivi wanaogopa sana kudate na wanawake wenye watoto ama wanawake ambao tayari wameshazaa na wanaume wengine, si ndio? Wewe tunaona una date na Tunda na mambo yako mwelele mwelele. Wewe hiyo unaichukuliaje? Mimi binafsi naichukulia kawaida, kwa sababu I think mpaka alipofikia sasa hivi ningemkuta hayupo kwenye mahusiano. Sio, unaelewa? Mimi mwenyewe ningeshangaa, mimi singejipeka kwenye mahusiano, kwa sababu kwa nini wenzangu hawamuoni? Unajua unachokiongea. Yes, yani mtu kama ukienda kudate na mkikutana ukubwani, sio, unanielewa? Alafu nikakukuta ulikuwa haupo kwenye mahusiano. Lazima mwenyewe na hofu. Paka wenzangu wakufuati, basi kuna shida ambayo unayo ambayo hata mimi lazima nijiepushe nayo kwanza. Kwa nini mnikurupuke? Ila unapokuta mtu tayari alikuwa na mahusiano, means kwamba ni mtu safe, ni mtu ambaye ni lil, sio, unanielewa? Kwa hiyo unapomkuta mtu alikuwa kwenye mahusiano akawa na mtoto, ni kwamba ni rahisi mimi kumwamini kuliko mtu ambaye ningemkuta ana mtoto. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu unaona kumbe ni mtu akiwa na mahusiano yupo lil, anapenda na yuko tayari kumzalia hata mtoto, ana upendo wa kweli. Ila ukimkuta mtu mara amedate date lakini hana mtoto, means kwamba huyo na mimi ataniacha kama alivyowaacha wengine. Yes, kuona kuja kuona kabisa mtu kama mpaka amfikia kuzaa wakaachana, basi kuna sababu zingine tu zilizo nje ya uwezo wao, ila kwenye swala la upendo lipo. Ya, kwa mimi ninapokuta mwanamke tayari na mtoto huwa nampa priority kubwa kuliko mtu ambaye hana mtoto. Okay. Yeah. Juzi tumeona umekutana na Wozu na amekupokea vizuri, maongezi yenu kwa mazuri tu. Uli expect kitu kama kile kutoka kwa Wozu? Yeah, nili expect kwa sababu Wozu ni mwanangu since day one. Before hata sijakutana na Tunda, Wozu ni mwanangu. Tunapiga story, sema ilikuwa sio ile deep sana, ila ni ile tunakutana tu, ni aje mwanangu fresh kama kapo hivyo, ndio pia na hivi vitu kama hivyo. Na sikumwazia ubaya kwa sababu sijaigombana naye. Na mtu ambaye mimi date naye ni mtu ambaye tayari washaachana. Sijui unanielewa. Na sio kwamba wameachana akatulia tu, ni wameachana na yaka ingia kwenye mahusiano mengine. Means kwamba mtu mmoja, yani kama mko na date wawili, mmoja akaingia kwenye mahusiano, ni kwamba ametoa go ahead na wewe unaweza kaendelea na kitu chako kingine. Mimi tayari na mahusiano mengine. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi na Wozu kwa sababu nilijua ni mtu ambaye tayari kwenye mahusiano mengine, mimi nikuja kudate na yeye hawezi kumwathiri kwa chochote. Kwa hiyo niliexpect kwamba hatakuwa na ubaya na mimi kabisa kama ilivyo upande wangu. No, that's really nice. Naomba umpatie mic bibi pale. Tunda uko poa? Sana. Okay. Kwanza Tunda, unajua watu wengi wamejijengea ile kichwani kwamba Tunda ni mdada fulani hivi expensive. Na ndo maana yani ile ilivyo breakout kwamba wewe una date na Ndaro, watu wakawa kama vile wanamtaka Ndaro, utaweza? Utaweza kweli? Mimi nataka kujua mpaka sasa unavyoona mnavyoendelea. Ameweza? Ameweza. Kwa kiasi kwenye asilimia moja mpaka 100 unampa asilimia ngapi? 100. Wow, Ndaro inaonekana uko vizuri sana. Okay, kuna video juzi hapa ilitokea kwamba ilionekana kwamba mpo kama kanisani, maeneo ya kanisani. Sijui ndio mko mnaenda ama mnatoka. Okay. Mimi nataka kujua nani alimshawishi mwenzie kwenda kanisani. Mimi hapa nilimshawishi. Wewe ndio ulimshawishi. Kwa sababu watu wengi walidhani kwamba Ndaro ndo kakushawishi wewe kwenda kanisani. Ndaro anaenda kanisani na mimi pia tunaenda kanisani. Yaani ilikuwa ni swala tu la kuamua kwamba leo twende, tunaendaga, lakini siku zetu tukaamua na kupiga na picha na nini. Okay, that's really nice. Naomba mike irudi kwako Ndaro. Unashikaga simu ya Tunda? Sana tu. Labda ndio nashinda naye. Okay, na kwenye DMs kule unaingia? Sana tu. Mimi nataka kujua ushindani upoje. Watu wanang'ang'ana kukutoa kwenye kiti au? Ah, unajua wabongo. Wabongo na naona DM zao. Wabongo. Naona DM zenu. Naziona sana. Namna pekee ya kujizalilisha wewe ni kumdia Mtunda kwa sababu naona. Sema tu nina hack. Sisema ila ukweli ni kwamba simu yake inapitia, watu wana DM, naziona. Na DM uzuri, mimi na tabia kupitia na angalia na DM ilijibiwaje. Kwa hiyo utama DM yamejazana, ajibiwi tu, yamepangana kule hivi. Kwa hiyo michezo ya wabongo haijaisha, haijafa, ya kutaka na wenyewe kuna
nini hapa? Kuna nini? Na yeye atakajaribu ila ni ukweli ni kwamba hazifanikiwi na hazitafanikiwa tumehakikishia. Yeah. Katika swala hilo wewe umejipanga. Mm. Okay. Mimi nataka kujua unazungumziaje matumizi ya kondomu? Matumizi ya kondomu? Mm. Kwa upande upi? Kwa wapenzi, labda watu walio kwenye mahusiano. Mm. Hey, wewe unazungumziaje? Binafsi mimi naona matumizi ya kondomu ni kitu kizuri kwa sababu kama vijana, kama wazee, kama watu wazima unapokuwa na program au process ya kuamua maamuzi yako mwenyewe is better kukaa kuna kitu cha kukinga na sio unaelewa. Uh-huh. Na mtu anapokuwa anafeli kwenye vitu hali kuna upungufu wa kinga wa vitu fulani kwenye maisha yake sio unaelewa. Hasa tunapozungumzia condom kitu cha kwanza ambacho mimi nakielewa ni kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa safe kwenye vitu vingi sana ili kupangilia mipango yako ni vitu kama hivyo. Hasa hapo nilikuwa naelezea matumizi ya condom. Sijajua unataka nielezee kwenye ngu gani. Haya. Mm. Leo kwenye labda sachi zako ukakuta tunda na condom wewe utareact vipi? Cha kwanza kabisa nampongeza. Yeah. Mimi nikimkuta tunda na condom nitampongeza kwa sababu mimi kama kijana ambaye bado napambana nahitaji kufikia na mimi uzee. Sio unanielewa? Mm-hmm. Nahitaji kuwa salama cha kwanza. Sio unanielewa? Nini nawezaje kuwa salama? Kuwa salama lazima kuwe kuna utumiaji wa vitu ambavyo vinaweza vikanikinga na mimi vitu ambavyo vinahatarisha usalama wangu. Sio unanielewa? Mm-hmm. Moja wapo wa vitu ambavyo vinaweza vikanikinga ni magonjwa mbalimbali, sio unajua vitu kama hivi. Kwa hiyo napomkuta tunda ana condom cha kwanza, nitampongeza kwa kujali afya yake na afya yangu pia. Mm-hmm. Baada ya hapo ndo tananiambia hiyo condom alitumia na nani. Baada ya kutoa pongezi yangu sasa ndo ataniambia hiyo condom alitumia na nani. Lakini cha kwanza lazima nimpongeze kwa sababu amejali afya yangu, amejali ndoto zangu, amejali maisha yangu, watu walionizunguka. Unajua mimi anaponilinda mimi kalinda di watu walionizunguka wanategemea mimi, sio unaelewa? Kwa hiyo kitendo cha kunilinda mimi na watu walionizunguka na usalama wa vitu vyangu vote na afya yangu kila kitu nitampongeza kwa hilo. Baada ya pili ndio tutakuja sasa kujua hiyo condom ulitumia na nani ndugu yangu. Okay, kati yako wewe na tunda nani alimfuata mwenzie? Kati yangu mimi na tunda. Jamani mwanaume sina namtongozaga mwanamke. Aha, basi mike naomba urudishe kwa bibie pale. Tunda, ndio ni comedian. Mimi nataka kujua mara ya kwanza anakufuata anakuambia kwamba mitunda kwa kweli nakupenda. Ulijisikiaje au ulijua ya masuala ya comedy tu? Unajua sikuchukulia hata ni comedy, nilichukulia serious. Ulichukulia serious kabisa? Wewe usinienda chekacheka kiongozi. Amna maki unajua mtu wa utani utani anaweza kujua huyo kaja kunizingua labda. Sikutania siku hiyo, sikwenda kwa. Nienda serious cool. Okay. Swali la kizushi. Mm-hmm. Kati ya simu yako na mpenzi wako, kipi unaogopa kukipoteza? Kukipoteza? Mpenzi wako. Basa, asanteni sana kweli. It was really nice. Okay, mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada. Asanteni sana, ulikuwa nami Momo aka You People, bila kuwasahau wageni wetu wa leo ambao ni Ndaro na Tunda. Until next time.